mmoja nimepita hapa lakini ndio kubwa sana kabisa. Huyu bwana ana mengi maasi alifanya. Mimi nakuamini wewe ndio unaweza ukawakosa. Sasa ukikutana na mtu ambaye anaweza akufundisha katika njia ya kuogopa. Nashukuru mchungaji. Sawa. Mimi cha kwanza nimefanya dhambi nyingi, nimefanya maasi mengi. Lakini kwa bahati mbaya nilikutana mpaka na wanaume wenzangu. Lakini nikamwomba Mungu. Lakini hali yangu ilikuwa tete sana. Ndio maana nikafika kwa kidogo na nikamwomba nilete kwako mchungaji ili tuzungumze, unipe mambo matatu. Karibu kiongozi. Kweli hapo ni sawa sawa. Alichosema bwana mkubwa hapa, wewe ulichosema ni sahihi. Kwanza kabisa, jambo la kwanza, umefanya jambo jema sana. Na hapo usijisifu wewe. Unasikia? Hapo ni kumsifu Mungu kwa sababu gani? Katika lile wazo ulilowaza, tayari Mungu yuko ndani yako. Na hiyo ni neema ambayo Mungu ameitia ndani yako. Kwa hiyo hii sehemu uliyofika ni sehemu sahihi. Kitu kimoja ambacho ninakwambia, mimi naitwa mchungaji Daniel. Niko maeneo pale kati. Fanya jambo jema hapa. Ukiona kwamba uko sahihi, unakuja kunitembelea. Sasa pamoja. Sawa. Jambo zuri sana. Lakini sasa bwana, mchungaji kashakwambia nini? Kama kutia viloba mfukoni uache. Ndio uache hapa leo. Mimi kwa heshima ya mchungaji wetu, kwanza niahidi nitaswali kanisani kwake. Nitafanya ibada kwake. Na nitaacha mabaya yote niliyofanya. Mungu aniokoe. La mwisho. Na vile vinyamkera kuchoma moto. Hiyo ni kweli. Mimi naabudu. Kwetu tuna Kinyankela, tuna Kibwengo, tuna Subiani, tuna Makata, tuna Makatani, tuna Maimuna, tuna kila shetani nyumbani kwetu. Ndio kanuni wa Wazalama. Ndio kanuni wa Nyangalio halisi kutoka Boza, Kairo, Misri. Kairo, Misri. Huwezi kuishi Boza bila kuhitaji Kairo, Misri. Ni sehemu moja inaitwa Shungubweni. Ukisema shungu ni angamizi, inaweza kijiji kizima kikaangamia. Huyu bwana ni hatari. Unajua wewe ulikuwa haupo. Yaani duniani wewe ulikuwa haupo. Wewe ulikuwa tayari umebebwa na nguvu fulani, nguvu ya giza. Wewe kwa sababu fanya alafu inatumika. Kwa sababu uwezo ukawa pombe wewe. Wanawake wewe. Mpaka wanaume kuna story moja tunasikia sisi wenyewe watu tunaangalia kwamba Pididi kuna jambo tunasema Pididi. Wewe ulikuwa na Pididi. Wewe bado ulikuwa unakwenda kuganga. Yaani wewe ulikuwa umefanya utumwa. Kwa hiyo sasa hapa tukifanya maombi, roho yako kule ambako ulikopelekwa itarudishwa na utakuwa sio mtumwa tena. Unaona? Sawa. Na mimi namshauri hayo maombi bwana, Jumapili moja kwa moja kanisani. Na tukaombe huko huko. Sawa. Maana tukisema tuombe hapa kwenye kinywaji, inawezekana tukapitiliza mamlaka. Sana. Hapa wanasema hivi. Mchuzi wa Mungu unaliwa wa moto. Kwa hiyo tukisema kesho unaweza ukafanya. Hapa mguu na njia tunaondoka.